Eliza, ameniambia nitembee hii sehemu yote na hata hizi harakisha. Hadi nimechoka. Acha nitulie hapa nikimngoja. Kama alisari kamejiva. Aye, sister! Wake the tano tena. Hey, mrembo. Hey, kwa niwe ni shamba? Mbona? Si, tuingia hapa ndani ni kulimelime. Kwa ukiona mi nakaa shamba? Tuingia ndani ni kulimelime. Tungasema hivu. Okay, zinijua. Mani watu uwini tu hivo. Hey, tena kwa miwa. Mrembo tu naendaje kwa miwa. Hey. Kumbe tunakupa watu warembo ni vitu tu simbo hivo.